Sema wanafunzi anakuja hapa amebeba sijui nini. Mwingine amenyoa kama mungi. Mwingine amenyoa kama kibaka amenyoa. Next persona, wewe. Next persona ingia hapa. Mbona unyanyua nywele? Mwalimu yu wakati ya dipese kubadika. Kama nyuma unu. Napeba kunguni kunguwa bagi. Nye nyindo wale. Nyindo wale makurutu. Tunawambia. Enda uu. Mufina. Mwalimu misi fanyangi ya dimako. Uko form gani? Uko form 2A. Siliko mungi na wazazi. Mbona mjekunye na wazazi? Tunataa mtu na au. Don't be stupid my friend. Kijana. Unukawa napenda warembo. Hapana mwalimu. Misi pendi ya di warembo. Hmm? Mebeba timba? Eh. Okay. Hizo za kwenda visiting kwa shule zingine. Ndio kwa mimi explain hii enda. Na namba si zako bwana my friend. Hmm? It looks like your sister is very fantastic and of obisha milomila. Next person. Hey, shabab. Hey. Rudi bana wewe. Vipi? Mbona hujanyoa nywele? Ndevu nifunge. Sima ikua. Ndevu mbona hujanyoa? Mimi baba na nini? Unajua mtende hivi mwanze kupiga walimu. Unaona? Mtende hivi mwanze kutandika. Hey! Hey! Wewe mtoto wa ticha na nini unasumbua sana? Enda. Wewe ticha tuko mtoto wako. Wewe unapenda kusumbua sana. Mimi kuja na mali shaba. Unajua unachukua wapi TV? Sianani amekutuma? Sianani? Mwalimu, unajua unafanya naanza kucheka hapo. Hizi reaction zako siende kuleke comment huko cha TV show. Sasa umeanza kusumbuana na wewe mwalimu bwana. Umeanza kuniona Masai. Na kufurahisha na kupiga dongoro na ku Eh? Wewe sioni kama tu. Mwalimu bwana. We are having a serious conversation here and there. Game ya Manchester karibu kuona na mimi nda kuenda coach game kwa nini hata sumbuana hapa. You are a fool. Unafaa usomee mtihani. Kijana, let me advise you. Usomee mama yako. Usomee baba yako. Kwani nakusomea? Hakuna mtu unasomea. Alafu umekuja na hii nini? Hii ni Bluetooth ba. BT. Hii ni nini? TV. Umekuja na TV. Ama ni teacher nani? Unataka kufungua supermarket yako hapo ndani? Shule. Nini unaita nyoka? Ni siku ya kwanza umekuja na TV. Relax. Young boy. Mwalimu mimi ni bata sumbuana. Unataka kijana ndevu sikutishi unataka kunitishia juu ya ndevu. Mwalimu, wewe kijana unataka kunitishia juu ya ndevu. Unataka kunitishia juu ya ndevu. Hakuna TV. Are you or you have a twin brother? Mwalimu, see Alifo exiled from the school. What is he doing here? Alishabab, mwalimu, huyu na Alishababu huyu. What are you doing here? Huyu hata setani amekukata. Uliandika aje kwa newsletter? We carry electronic. Amekuja na Alishabab. Unaona wewe hapo. Wait, let it here. Yes. Yes. Electronic. Nilikuwa hapo mwalimu. Mulisema tukuje na electronic. Nikaona calculator. Calculator nilikuwa nishaingiza shule ni risiniki ndani nikaleta calculator. Sasa nimekuja na TV. Mimi anafanya physics. Na mnatunyimanga hata. Ukiona hii akili inakaa kufanya physics. Kwani kuna lab? Ukiona hata wewe muangalie mwalimu anakaa kufanya physics. Huyu hapa na huyu muangalie. Huyu wale jiza swept. Muangalie huyu wajiza swept. Mwalimu tukosana na wewe sasa. Exactly. Utanipeleka mimi ni form 4. Nafanya vitu nataka hii shule. Eh? Amta nipeleka venye mnataka. Mnaninyima entertainment. Nililipia entertainment. Kwani mbona mnaninyima entertainment? Yeye shule watu wakisoma yeye alikuja entertainment. Good. Eh? Mnaninyima entertainment. Sasa mimi nimeona nikuje na TV yangu niweke kwa hostel yangu nikuwe na watch game Manchester na Arsenal. Alafu mnaninyima entertainment hapa hivi. Na sitaki kuenda kukaa na maform 1 huko. Mimi nishakuwa mzee. Woni niko na mandevu. Hey. Mimi mwalimu amta nisumbue issue ile. Mwalimu pole kwa engineer conversation yenu lakini mimi huyu nilimpa ex. So kama unataka kumrudisha congratulations. Na si ulimpa ex. Eh hapo. Sasa iko hivi. Eh? Hatutaki makurutu.
Hatutaki Alshabab. Mwalimu game Manchester karibu kuanza. Utanishuhudia hapa. Nyamaza. Hatutaki kufuga Alshabab hapo. Unaona? Hatutaki Alkaida. Mwalimu game Manchester karibu. Nenda connect BT na TV ni watch game. Leo ni Saturday tunataka kuenda kuona game. Bwana, unajua unasema Manchester na watu ujui kama ziada aliyeko na Manchester. Mwalimu fanya hivi. Before nikupige mafis. Kisameringia. Huyu nataka kumfanyia finishing. Mwalimu mwana, finishing. Bipo ni kupige mafisi. Nikukunje singu ni kukok. Number left. Mwalimu deki kibi ya pachini tuonani. Left. Mwalimu, kena smiling. Left ama nipige firimbi. Lati shule sitaki, sinakuja kwanya mtiani. Enda. Unaringa na shule. Mwalimu bada jenda. Tuya nataka. Alafarini. Mwalimu, entertainment ufanyi nyumbani, bada lazima ufanyi na wanafunzi zako, toka hapa.